أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحبيب رب العالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا ما بعد سندليا نلبكيلا أرار لهي كنه أسوالي au lemevu au uswali harwa wakati wala wa na wale mambo akia ule madhini ushei adhani na wao ni shi swala ile swala ile ila wa ina albakia la araru aleza hulade qur'an na sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala yeye sabu qur'ani bi suratul maun ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون صدق الله العظيم عند منذر نزيدين داو ما تقوم بني وصلي ويقوم بوانسوا وصلي صلاة زاو أخيريشا وانشاء دا صلاة زيلاو رئيسا يجب أن ترسي أفيرا بابا فروكا ما نمتونوشي ما نمتونوشي هو أقواني أكاكو فنقوي صلاة إيمانا كاكوي حسن بسوالة ya bila kuswali namna hiyo baada ya ajibu namna hiyo kwa wakati ajibu na kwenda hiswali bi maana kama swali ile wakati ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala amfarudhi wa mtu swali wakati mpaka swali wakati ajibiwa bi maana kafungua na kufungua swala ni ufungue swala ni kwamba swala ingia wale kesho ya shughuli bali ufungue swala sasa kufungua swala hii namna hiyo wakati tungia vile akakoswa ni swala hiyo hapo wakati ajibu bwana akoi akhiri shata ile ilikuwa je swali basabu akatafa mtu alikiswa bani mba ule mwana wa mwana andazi kwa kaburini baada hapo ule mwana nyewe alikuja kaburini akala portofeli kala mpesa aida dai kwa kaburini ule ajana hana bandiri ondwa kwa zihi ajari ndio ule makaburi ule mavadu ule anda kutwa kaburi ai futwal kaburi a parsa par kaburi le tulo amoro umbra koswali ba koswali wakati hajibiwa akoswali ba koswali wakati ula wa akoswali haufanya ule mevu zile ndugu zile ndo mtu aswali ewa ko tuo mtu aswali tu kasola kwa kati ni tu har kwa tabu na mashaka na adhabu le kaburi eh mtu kwa kwa kaswali kaza kasema yeye hukuma tini Allahu a'lam bas sadele hadisi harba yelfu fularamu lahe wantu gamba ni waswali waswalaru wa mbaswalazo zilawu imana waswali haulipia kato waswali arenge swala ile arenge adure tanga isana ila sir alia la ansuri rone hayi imbaki la gie sene khadro ya tori sene ili yu hao ntoni ili mbaki waswali swala arba wakato mizim subhanahu wa ta'ala awakarudia o Ibn Abbas radiyallahu anhuma yisamba إذا كان يوم القيامة يؤتى برجل فيوقف بين يدي الله عز وجل فيؤمر به إلى النار فيقول الرجل يا رب لماذا فيقول الله تعالى لتأخير الصلاة عن أوقاتها وحلفك به كاذبا ابن عباس مجمع قلوب ما صاب ومجمع صلى الله عليه وسلم بس ابن عباس رضي الله عنهما يا سبع اسكي كياما watorengwa mtu aje ajamidiwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala ni katika mbele ya mayi mwanadamu watu la makaburini basi watorengwa mtu ajamidiwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala bala mtu ajamidiwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala mwezi atumamurisha mtu ba aende arumuro jahannama bimana aende ngia arumuro jahannama katule ule mtu lato asimwambia mwezi ya rab limadha maana tini ndo bale maanti nino mbaya nisenda harumu roa jahannama nangia harumu roa jahannama kato Allah subhanahu wa ta'ala sumambeba mana wendo harumu roa jahannama li taakhiru swalati an awqati ya li guba wako akhirisha li muakhirishio wako mese iswala harumu zinyakati ya azumi mana wako swali iswala yu harumu wakati wa hongo harumu wakati wa iswala yu na ufarudhi kamba hui iswala yudi hana ya virina hulaba ya huantamu undo koswali bikakoswali swala ini arwaka kwai akonisha taida wa kwaje swali nirali zani arwa raile yani nirali zani ba nani swala na kawo ba kuzo parse jama kusna
bahati kwa mabasa ijama ne uswa uswa la inyu uswa limeisha uswa uswa liwa wikiwa hafle uswa liwa uswa uswa liwa uswa liwa uswa liwa mana mshumai samba afdal uswa lati uswa latu lwakti ya ungorawa uswa la ni kwa uswa liwa uswa liwa uswa liwa uswa liwa uswa basi mna mbasa tuwa yisamba suki ya kema watu jamfu mjua jami zuwe mbeliza Allah subhanahu wa ta'ala baada wa mwazi yu subhanahu wa ta'ala mamur shimjua baaya ya idahar mura jahannam katuhuli ya suru mbasa na tuko njini ya ikide na wa hama mura jahannam mbenda mishka na kusuwa li mwazi kwa suma mba hau hu mesayahu yiswala kwa kwe akhirisha kwa kwe suwal wakatika mbani nakana mfarudhi ya yu nimana idahar mura jahannam bas harfa hadithi mtume sallallahu wa sallam asayisa harfa hadithi mba قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن هذه الأمة أربع أكبر الكبائر أربع لغوانين وأربع أكبر الكبائر ثم قالوا أنتم من يوصل للصلاة أربع وقت واو بس أربع وقت ومسيم سبحانه وتعالى أو فرضي أو وصلى نكاس أزلو زيزا وصلى نكون نفاس ما تيجي صلاة ليلة بس أنتم صلى الله عليه وسلم أسأل سبعة من تهاون بها عاقبه الله بخمس من تهاون بها عاقبه الله بخمس عشرة عقوبة خمس في الدنيا وثلاث عند الموت وثلاث في القبر وثلاث عند خروجه من القبر جوجمبا أسؤال سؤال أسؤال سؤالين هقول بوزيسا أسؤال سؤالين با وقت ويوم ni mana wewe swali bio swali baba zao katoe swala ya farudhi wakatule ulao wale ka swala ya dhuhur na wakati wa dhuhur swala ya dhuhur wakati wa asr wewe swala la ya ile asr wakati wa magharibi na swali la isha wakati wa alfajr swala subuh wakati iko baba zao swali haya ni mana wewe ka swali swala zini ana wakati wa zuhur na mwezi subhanahu wa ta'ala yasema inna salata kanat 'ala almu'minina kitaban mawquta swalaini hizo wakati ya lazim iswaliwa Raja sa bahar lo islam mun rogo milim ro swamilo ar va swala ro ya hagam ro swamilo ro swamilo ba u ka ulala u ka usiuha ata kwa ki adani swala le miri ta baja ingini tu swamilo e to ya vilim ro swamilo ar va swala di swale ka ba udala u induaza na yuto ya utanja bisa mdu ba mdu islam ada lomba ba ta swali yuto ya utanja bisa al muhimu to go milim ro swamilo ba ka usiru go zangi mabaya 15 mwezi mwe muonda mtu aro majondo 10 mabaya 15 mwezi mwafanyia ya mabaya 5 tempara dunia nbani atongonzano zomparsa de dunia nbani kam aishwa ban ezingu izi tongonta aro zomparsa rokatu aro ngoyo roho wale mosha aro ngoyo roho asita kula dunia nbani wala pale tongonta aro zile zimparsa Nitongozane zintaru za zanginye zomparsa dakati zikomba atula kaburini bazino gotaru za zanginye tena dizu zomparsa dakati zikomba atula kaburini aja bitwa mbele za Allah subhanahu wa ta'ala rembikomba wai abungo iswala raja ba abungo iswala lokamba wakati wa swala kuingia wale kesuti atana shughuli wamano wabawe bako sul morta zita zinokolona mana ne mtu aswalo wakwenu Soleya ingia weka harwa weka mauri mtule baba mkia mtaharuku haraka haraka mauri tukomba di alio harwa shipingu nganza wa jajai mtu aswali ni namna kawa amma mtu kama mtu hiyo namba ni soleya ingia na ita waya nkindi ya wata kesi utie kesi harwa iswala wako jua mba wako lazi wako vatambu na mashangazi ndo mbolo wana wako tustamu wako بس متوما يسمى من تهاون بها عاقبه الله بخمس عشرة عقوبة متوما دي أي نجليج سؤال أي بوزي زي سؤال كاسي سؤال سؤال نار بقى قطوايو مزين قوي مندا متوما ما بايا كومي ما با با بايا ما با كومي نمتان
خمسون في الدنيا ما تنور في الدنيا وثلاثون في عند الموت لما مرار وقديت بسرين ويرو وثلاثون في القبر نمرار وارب القبر وثلاثون عند خروجه من القبر نمرار وقديت بعدولا قبرين يعجى أميتون برز الله سبحانه وتعالى. فأما التي في الدنيا فالأولى ينزع فأما التي في الدنيا فالأولى ينزع البركة من عمره. Amma yang membayangkan yang memperoleh manada mulai dunia ni, cungu ya handa dunia ni paling cukup ada aku zizi soal kasih soal soal ini arwah kata yang cungu hari ini persau yun zaul barakata minumri woi tolua ibaraka ya harba meisha ya he woi tolua isi baraka zarwa meisha ya he. Oke sekarang aku mesti katakan berzuku ah mesti aku Mesin subhanallah taala tumruzuku atoka na zima dia soka bi bos majine pika suka na baraka zine majine zonti pika to zipa kato zipa nsa harba furaha na rahmana ndi mana kasina kasina ifuraha ya harbi qalbi ya iman ndi mana ba tunge handa parisa unjuka bada pozizo iswala aswali swala wakato yunza ul baraka to yutolewa ibaraka min umri ya rwa maisha ya he. Asuka namal namal ya he ne besha namal namal ya sura mor ta kasna ta namal asuka na nafas na nafas ta tu na mor ta kasna ta namal rong bali baraka ya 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 mesha he bese go to asma ya no mo tini mana pozise swala mana swale ka se swala har bakal to yudi han e to ya vili ka bali par saudi union bali tu ka bali apozise swala aswala swala har bakal to ya ji go bese de go to bese yum hasima swalihina min wajhihi wayo zima inuru ya watu wema hagoso wahe inuru ya watu wema yoo zima hagoso wahe bimana msulani mwanata muislamu muislamu wako ilu mwana wani ba muislamu bako ilu islamu muislamu wako ilu wa muislamu ba isi juwa jine muislamu na wani islamu wanramu na kama sharuti ya muislamu ya kuli ya paru wana bako ilu muislamu wako ilu basi mwezi subhanahu wa ta'ala mtia nuru muislamu wako wazi sura zahe mtu wahi mwona mbushu nojua ba unu mtu Rum Islam wakol. Neka oleh Rum Islam wanrambo na swali hata na fugi hata bwe kaka na nuru ni garba hizo harba harba zisura zai. Ani manada mwa imanga le zisura zai mbushi dojo ba Rum tuwa wani Rum tuwa khair. Wamruna wamruba beisha spanya ibada tabu imanga le zisura mpona ba lini fahavalu ulu kirimineli ulu apeo. Basi mtu niko mandia na igilizi yiswala, apu zizu yiswala, kasi swali yiswala, rakatu wa hii. Yumuhasima swalihina minuwajiji wa yizima inuru ya wantuwema angosu wa mimana wa mtuwema, mtuwema imu magali ya mtuwema, mtu kawaliwa iwa ikamono. Wani kamono mba unu mtu islamu wako ni. Yisura ili mwezi we mtu ya suru mtu ule, apu zizu yiswala, rakatu wa hii, imu muna mtu ule kutubu na mbonu mtu wa khairi. Kawazima inuru. Ya wantuwema harbosu wahe ya sabi ya nungu ya sabi ya mbakasi wa niswalaini harwa wakati wa wakizimu subhana wa ta'ala apamuru shabi ya sabi ya harwa wakati wa hii avenza itongo ya raru iparisa wa mchuga madi anegiliji yiswala au aswali yiswala harwa wakati wa hii wa hii ajibiwa kullu amalin ya amaluhu la ya ajuruhu allahu alayhi kulla ibada kulla amali ayifanyahu mwizimweka mnimiyo manaka aswali yiswala harwa wakati wa hii kazi swali swala yini haru wakatu ya mwezi kwa sinye mamdasi mge mwana nungonji mwana sa mwezi kutuzo wa ikasi sifanya kwa hongi mimi badantina suwe fanyo ta mwezi kwa mlime mwufanya za mwezi kwa mwezi subhana wa tale kwa mwezi kwa hulimezi ibadoto sifanya hu basi mwezi kwa mchungi ya raro yini mbade parisa mchungi mbade aswali wa swala haru wakatu wa hajibu wa bie kasi kuswa swali swali swala haru wakatu wa mwezi subhana wa tale amfaru diya yu kullu amalin ya amaluhu la ya ajuruhu allahu alayhi kulla amali kulla ibadatu yifanya mwezi kwa kasim divayo mtuo intongo ya neto mpa imparsa mtuo tena unika wada puzizo yiswala akungo yiswala aswala yiswala wakatu wa hajibiwa wala yurfa ulahu duwaul ila samai wala waika rufa yishi wa duwa ya hei tuwa mbinguni mimana himia mwezi kutuwa mwezi kwa ika rufa yishi duwa mba sente mbinguni mana jini mana kasi swali swali ni haru wakatu wa hei kasi swali swala wakati wa woy kama dia stenga ba swali wa ha intro ya tsane mpare sa dunia nvani mtu kama dia ku ku swala na swali ka ba swali swala wakati wa hajibiwa laisa lahu hadhun fi du'a swalin kasna fuhu ha ba du'a za wantu wema
kasina fuvu atoniparisawo harva izidwa za vantu vema une mutuiko izore zvitogonzalo zvimparisa dunia nibani une mutuiko mbawai kuvongo iswala ana mlajeje wakatwa swala ungia nege mpeta na shughula kensina izanzi zaina balanga dzuya ene miamala ita iswale neje miri ajidi mia aiswale mbavadei saidao basonga hande mpero dunia nibani kwe tolwe baraka ya harva maisha yae entongi ya vini we isima inuru ya wantu wema haruwa yusura ya haruwa uso wae wae kakanadura ya haruwa uso wae nitongo ya haru kula amali kula ibadatu yifanya wese wae kaplivio nitongo ya nne wae karufa inshwa duwa ya yuka irufa inshwa mesetu haruwa uingu nitongo ya tano wae kasina fuhu haruwa zituwa za wantu wema no matala nilewaja parsa wanumba na mundu mbili yeduwa na mtashi yeduwa kata wawo kasi na kumbibale zituwa zao yu kasi na kumbaliwa haupe uwahe uo hayu kule mbaku zize ifarudhi ya mwezi kwa mfarudhi asi anayifungu wa haukamba aswa nekaji biwa hawa aswa wakati wa hayo na inafasi ya ya hawa mwezi subhanahu wa ta'ala kasi kumbalite zituwa za mfrosuli kwa chombidi ya uzo bala wapo jarone sogota na sosoja zimpara kwa nizwa mbaja serengwa stola dunia nivali wa amma allati tusibuhu wa inda almauti amma ndongosko yulu zile bale sum parisa wa mtu wele bale anegrije swala apuze za swala kaswa ni swala kwa wakati wayo tungosko parisa wa mbele mbele se moto yani usoni kwa imoto wakati kwa mbaja serengwa yulu fa inna hu ya mutu dhalilan wa ifa mtu mdhalilifu alipani hufa alipani msona bani tungosko la mwitsa wa ba alipani hufa mtu wa usomufu ake mtu kamba uwe mwaminifu wani wa kwa mtu wa shofa unuwana na uziro vani na mtu wa somo na unene ni ula mwosawo ula mwosawo sapa kula nukosu yuna vani uyi stiri nukosu yuna na ule mufu ule vani umu stiri nizima kula nukosu ibe na urogu ya kwele kwele na kanto kwele ishe ini ini ya pipa mtu pio upiyo upiyo wayono na mufu ule wala zima unuwa kise mtu mshe wahe au familia na mtu naka kufanya ndo kontini hiyo kwa hiyo kile ama watu kwa sozo na mufu le vale lazima kwa posti ro mufu mule wa ndesi kwa kula ndo kontini ba kula kadha afuna mla kadha kadha kwe hanyo wa to limi afanya ndo kadha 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 afu atende na mlai sababu ro sa mufu akionwa mtu kwa ba mustara yani mtu kwa vinua aibu yao yao ni mufu bas mtu ba aisa rafiki tiba wa amma allati tusibuhu amma allati tusibuhu inda almauti amma rubul balisto parisao tukamba ni apuzi za iswala aswali swala rubata to dosto parisao inda almauti usuli kwa hufa umbele kwa hufa yae fa innahu yamutu dalilan wa yafam dalilifu wa yafam tu ba fonga ara afwa ba tu yango ya dalilifu ya yaimu kuna poswali nikaposwali swala ila rubata to wizi subhanahu wa ta'ala ama murushai itongi ya vili mparisao une mufu ya mutu jaian waifa nanza waifa na yulu ba arba nza ya nziro waifa ya handa balafu wabade waifa mtu mdhalilifu mtu wapora na aimu afedhe ishiha itongi ya vili mparisao arba hufa ya mutu jaian waifa nanza ya waifa nanza nziro itongeraru imparisa ule mufule ule kama kadune na kane grisha ka pozisa swala ko iswa ndoka to yajibwa ya mutu antshana wayufa na nyora na utongota to ya handa imparisa o aimo fa wayfa mtudalili ya vili wayfa na nzaya ya rarwefa ya wayufa na nyora nziro ta tumtume sabah la wasuq ya biharu dunya ma rawya min afi law jala mtule ani apuzi zesu wala bastoni swala wakati wa hika mbali ajibiwa lao jeli si bahari za kurongo anose wazo tunazo pi mbani kazo shino kazo shino za mtuwe inyora zinyora choka unazo lao jeli bahari zi bahari zo mtipi za kurongo wa zisaka yese wa aja anose wazo ni kazo shino za mtuwe zinyora choka unazo kule mtu kone zambela hindi natini zambela wa yesu wali swala ina wakati wa ajibiwa bala wapo zani zizuri chungu tatu zimparisa wakati so baja serengo hero nikamba waifa mtu mdhalilifu ya handa waifa na nzaya ya vili waifa mtu kwamba ananyora nyingi bala ujirizi bahati so za kutaka yesewa
anoswala kada kushina namtu zinyora balavo zitogonta bale simpare saba aba mon bal kabri la wa amma allati tusibu fi qabri amma zuzid zulub bale simpare saba aba bal kabri la fal ula yudayiqu alayhi qabru hatta takhtalifa fi adlahu to ya handa ule mufule bandelo ba afua ale kwatula kaburi nbali rikaburi lolo msasanya ande bali bale mtume Isa ba mtume sallallahu alaihi wasallam Isa ba kula manadamu islam aya kaburi nbali kaburi lolo msasanya mutta num baya mkaburi lolo msabayara mtu waika mwema waika mwi kaburi lolo msasanya hubaba ino msasanya hubaya kaburi mone bali kaburi bali même tu islam way wala mbavi bayon kaburi le jali jali buli ya ibo jali bu hayo ole mtu islam apo swali swala ro kwa toa yo apo mtu mwezi ngwa kwa ndo za khali amma ne kola kwa mtu islam hama ne won wana ba ka islam apo swali be swala na ko swala ro kwa toa ya jibi wa basi kaburi lo lo msasanya hata zimbabu za himbabu za hizo vitana halini mwa sura ba ro miona halini za zini zo ngezi vitana halini hal kitamel kaburi lo msasanya wa ni mbaya wa kaburi ba watu wakati kama ni atio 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 mon bal kaburi ba ni yudi ara ibar sao mon bal kaburi eto ya vilim parso mon bal kaburi yu qad alayhi al qabr naran kaburi lil bal aziha ba le lo patizo moro we patizo moro mon bal kaburi ba le tulo moro mon bal kaburi ba le yude edi ya vil hay we tulo moro mon bal kaburi ba le yataqallibu yataqallibu ala al-jamr laylan wa naharan wa yuzdiwa mul bal kabur bale wa yuzdiwa maqula mitana ibwa hibudiwa du moro moro le yuzdiwa mul bal kabur bale dehani ta yinoga yinotoga bi itoga raro yusallitu alayhi fi qabri thubanun ismu ash-shuja'u al-aqra wa yusallitu wa nanyu kaburin bale nyuhayo rokula shuja'u al-aqra shuja'u al-aqra huyo alahu an aina ainahu min narin wa afaruhu min hadidin ya matu yenyu hayo matu yenyu hayo matu ya moro ndio moro wa jahanam ni matu yenyu ro yenyu hayo aya isoti yenyu hayo mori maguguru ya binga na mpenu yemola kwenyu hayo mori maguguru maguguma ya binga na mpenu papa nani moro ni hadi bala bo nyu hayine yo hadis tole mufula lo kaburin bale mwamba ana shujaul aqra wa mle mwamle tundu mtundu lo mashujaul aqra yo nyoha bala bani me ngol mwatu lo nyoha makaburini de mtuiko mbaka kidana la kuni kilije swala au kako swali ta dada mwambiwa bo yo swali ka toya jibiwa ta swali mwambiwa bo wa ita huswali ta hadata we ka swali aya mtu wa mtu wa mtu wa bili au mtu wa raro ule mtu kwamba wai akana mali ana kana mapesa au kana mali au wa zaka ya kwenda ta zaka zile zivili wala kama pesa kai mali yake yani bali mapesa kwa roza kazende mapesa je ulivyo mwezi mwezi mapesa mtu atoza kai mapesa ya renga waya henzi na kwa Instagram hao na kwa henzi banki ati hapari samaha ye par sama ujo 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 kalkula kula 5000 ustora 25 kula 5000 na mambo afanya uzo usifanya usoge mapesa yale uyafanye fois 25 ivo divise par 1000 so par sama mapesa lazima ututo na kasa 50000 na kasa 1000 ufanye fois 25 divise par 1000 tujua wao tujua mbele lazima uto yale mapesa yale muhimu wodo watu wale mtu wa nyuma kaburi ni zahiwala na huwa na huwa na huwa ndibu tapaka suki ya maitu ya mao bas yenyu haile yu mwambia ule atu la kaburi nivale ule kwa malaka duniana akuswali swala hapa kato ajibu mba ana shujaul akura wa mle wa muru kula shujaul akura wa sautuhu na iso uti yenyu hayo mithilu randi lkasu mfano mfano wa maguguma maguguru ya tuona mpenu yaqul inna hayla mambiula lukaburina inna mambiula mufula lukaburina malba amarani rabbi an adribaka ala tad'i salati subhi ila tul'i alfajr mamwezingu anamurishan hureme vani haupoteza yahwe swala ya asubihi haupoteza swala asubuhi ilishatali swala haya mwezingu anamurishan hureme manatini manatini lukaburina nuta mishonandimu mwezingu anamurishan hureme
Mwezi kwa namusha ni uhure megaburi mbani haupoteza yao, haunegilizi yao, shuala ya sumi wa inegilizi taani shuala haya. Nije mwambia sinamba, anamusha na uhure me haupoteza yao shuala ya shuala ya tuhuri, uini sheta ala siri ingia. Anamusha na uhure me haupoteza yao shuala tulahansuri taani mpaka imari ni ingia. Anamusha na uhure me sida haupoteza yao shuala tulahanshahi hatai ya sumi ingia bimana. Namun aku ni saya soal asuh itu alfa sungguh duri ingi ya sambil duri ini, bawah suri ini jamaah sumi, na duri, na langsir, na mari ini na lensa, na niu Yusuf nyonya diemri mau mencuo, sambil ini akap soal ini soal apa kata tuh haji biwa, kalau tak soal istana esa, wap soal ini soal apa kata tuh soal ini ini hilang. Yusuf jelas tuh. Zure stongo tar, zure stongo stongo par sa umtuunu harwal kaburu, toko stongo toko tar, toko yahanda umtuunu kaburu lai to misasanya tampaka zimbabu ziparana, etongo yabili kaburu lai to tuluwa moro harwa moro asukulu to tuluwa moro bal kaburu bali asukuzdiwa maukuna mitana tasina mitana hibuzdiwa bal kaburu le bali, etongo yararu ajasali to enenyu aindirongo sujaul akuro munu bal kaburu bali yahimrema. Nenyo ini matuya moro nezi kufuza zon kufuza shuma kula kufunzima wako kula funzima wako mwendo wa sukunzima kula mujurne harba funzima ya yenyo hayo basi nyo hayo tumambe ule mufule ba wamindo nukula shuja ule akura ule soti nyo hayo mori magugu mama uli maguguru ya tona mpenu nyo hayo tumambe ba mwezi kwa namosha nuhure mihaika huko kamba ukopo teza yifusole asmita nijua leher. Alamusha nuru me ulimbo poteza solate lansuri dhuri tampaka rasiri ingia. Alamusha nuru me ulimbo ulishi solate lansuri tampaka mahari ingia. Alamusha nuru me ulimbo ulishi solate mahari bitaleshai ingia. Alamusha nuru me ulimbo poteza solate leshai tampaka yali alfajiri ingia. Basi nyuhayu haziesi mubwa umtuwalu kabulino. Basi mtume saba fakullama darabahu darbatan yagusu fakullama darabahu darbatan yagusu fil ardi sabaina diran. Kulla senyo haya himre mamre miye moja asizamo mona asivamo harbe arudi babo diran sabuini ani vezi diran mego fukare ani nyo haya dim lungu mre miwa wali himre mawa simre mamanyo simre ma simti ya sumu na sumu lo alu nyo haya chon chon mti yao lo sumu lo mba lo ni simu ole sa piyo mwini zo sirendi ya bora andabu mwori asidia tunwe mwilini. Mori asidi dem chondwa chondwa yo harba ani harba zini gozai bas kula sa nyoyi emre ma ya gusu asibwa ma harbi arudi asuge zira ani zira me gufu garani zira asabin bas intume zamba fala yazalu fil ardi muantiban ila yawm al qiyamah kana uziya wandi bula babata mpaka suki ya betwe mau unum tulumba wa akoswali. Lembah-lembah aku soal, aku soal waktu ayah hijib, wadah aku soal. Aku juga aku lihat soalnya hilang wa, soal waktu wahai. Kita aku soal yang waktu itu Allah Subhanahu Wa Taala. Ini benda amamur syam. Wa amma lati tusubu inda khurujih min qabli amma zulma listub barisawun juhil bali aka dunia aku bumbu iswala aku soli solar bawa katua he ajibiwa zusum par sakadis tu bada solo kaburin hahe fil mauqif fil jama arba wa muharba wa hima sukiya kiyama tonga itum par so sukiya kiyama badalo ba atola kaburini ajami to bangweni kiyama ajami to shandar kiyama fashiddatul hisab atuja hisabula hisabun zero atuja hisabula hisabun zero hisabula bakazno ka hama nguna wa ina sukiya kiyama diana ya vili wa shukhtu rabbi atuja parsi za hasira za mwezi kwa mjani hasira bawe kaka mjifumo gase bakala tia yankili bakala zankili zahe na ikako swali wakati kwa bale mwezi subhanahu wa taala akamwamurishao basi mtu sikia kiyama ila kaburi naye tu hisabu la hisabu ndiro shida tu hisabu hisabu ndiro wa sukhtu rabb la mwezi kwa tumjali asra wa dukhul an-nar baada ya mtu atula na harba moro wa jahannam wa huyo hasara kawailul lil musallil alladhina hum an salatihim sahun lo akhir isawli sola zao kasuali sola zini haru wakati wazupewa usuali sola zini haru wakati wawu kabane wawu na masulaha awu wapara zina pasi haya harwa
harwa riwaya ngiye isa ndiye mtu uniko bade akabidela kuswali swala yini harwa katu ajibiwa isa isa harwa riwaya ngiye isa isa ba fa innahu yati yawm alqiyamati wa ala wajhihi thalathatu asturin maktubatin maktuba as-satru al-awwal ya mudayya haqq Allah as-satru al-thani ya makhsusan bi ghadabillah as-satru al-thani kuna as-satru al-thalithu kama dhayyata fi dunya haqq Allah fa'ayisu al-yawm min rahmatillah mtuniko madaka po akopozeza iswala akoswali swala haru wakati hajibiwa basi mtunato ya siku ya kiyama ambarbo so wae wajua mistari miraru wangishan wajua mistari miraru arba uso wae wajua mistari miraru aba arba zisura zai mustarwahana utwa utwangiwa haina mnemba As-satru al-awwal mustarwahana ya mudayya haqq Allah wa mtukama duwa poteza ya hakia mwezingu wa mtukama duwa poteza ya hakia mwezingu hakia mwezingu yu ni swala mwezingu amurisho uswali swala wakatu wa yu wipoteza kwe swala wakatu wa mtukama duwa poteza ya swala ya hakia mwezingu As-satru al-thani mustarwa vila tuangyo harbo so wa hiya makhsus wa albiagata wa hiya mtukama ni wakususiha walazimishiwa Nizana na nizasira za mwezingu Uwa mtukuma ni wakhususi wa nizasira za mwezingu Mustarwararu wa satru thalitu kama dayata fi dunia Hakka Allahi ba ayisu liyawma min rahmatin ba Namna na iyo wa upoteza Ihakia mwezingu upoteza hai Upoteza harwa dunia yo Upoteza harwa dunia hu ihakia mwezingu basi Lewele bani fa ayisu liyawma min rahmatin ukandiswata Ma lewele bani nerema mwezingu Aluwa kusya aluwa antwaya walu haru erema mwezingu Una koswali Ya koswali ni wakatu ya jibiwa au wakati kama ana Aparse inafasi basi Wika koswali wakatu ya mwezingu subhanahu wa ta'ala Ama mwurisha kamba aswali Mwuri suwa arfezi tihadi Swali swali zizi swala zini harwa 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 kato msuna mani izama zamchume sallallahu ala salama Zama za mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Huraira kwa hadithi baba kama mtu zama za mtume mtule afu wakati ule mtule afu arba zama za mtume mtume ajaimi arba janaiza ya mtule mtume ajaimi arba janaiza ya hadi mtume ema arba janaiza ile baba ajamswalie ule mtule basi ikafania mtule ya kuyani ikaungulia tume baada ikafani ya kodia ani ikafani sibiha Ali mtume mimi basi mswali mtule. Katibanda boy kafanyia mtule ngweli hapo mtume mufule sidiha, kali ngweli sidiha. Wakatole ngweli ni hao mtume sallallahu alaihi wasallam abwe ngweli bale angalia mwanga le mwanga mwanga le mwanga ngwe bale angalia mwanga kafani bale aparanyoha. Apara mbaro nyoha le bale kwa apara mwanga kafani le bale banyoha. Apara mbe nyoha le bale je simsonza umufule damu. Nyoha ile msi Isije isimusota isimvura mufule idamu bale na humle nyama yahe le nyoha ule mtu afa abdula bafita alaba abambiwa bafita basi nyoha ile mzimu mtule ambele sha nyoha bale nyoha ile jale isimusota ule mtule idamu mufule idamu na humle ule mufule ile nyama basi Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akusudio kamba areme nyoha ile Marabu Abu Bakr Siddiq arengembahiru muhiri ya umbuda Kamba jareme nyuhaili basi Wakata Abu Bakr kusudia bajareme nyuhaili bale Basi nyuhaili itamuka Haoluhani itamuka Hai ibni ya mwezingu Nyuhaili itamuka yurongo haida ibni ya Allah subhanahu wa ta'ala Ile nyuha Basi ibni mwe nyuhaili itamuka yurongo hai ibni ya mwezingu Mambia ilo Hauli mwofasu abimana haruha ya sharabu Mambia Ija wakatile nyuhai yatamka tugihale rumamba ashadu an la ilaha illa Allah wa ashadu anna muhammadan abdu wa rasulu nyuhali para rabuzi shahada bala abu ishe mwambi abu bakra mbaya abu bakra lima tadhuribni mantile mbalutsa hundreme mantile mbalutsa hundreme walaysa li dhanbun walaysa li dhanbun mantile mbalutsa hundreme lam tisina dhanbi wa minyoha Mano tso hundre melami tisina dhambi wami mtu kama tamurishiwa ana maamuratun bidali wami tamurishiwa ntrogoni jinifanye mtu hunu
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamurisha ugamba ni zenjeni mwanzi mtu huyu ila yaumi lkiyama tasukia kiyama nyangu dunia mbani njeni anise umwanzi mu dunia mbani ataisuku kiyama icho imao katulia Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu atise ilinyo ile mba ma khata ya huyu makosa yake ndini na bila ndini alifanya ka anisa wandi kule mu dunia mbani wakati huo ilinyo ile imwambia Abu Bakr yiji mumba lahu thalathu khati'atin ana makosa mararu ana madhambi mararu ya akakuya kwenye dunia nunu dhambi la hana dhambi la hana tariku swalati tuko dhambi la hana alishi swala dhambi la hana kwa fa dunia bali arati swala bima na kwa swali swala ni arba wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amamurja aisa bi kwa swali swala ni arba wakati wa yaji bi wa swali fawajinul lil muswallin basi mwezi wala mwisho ndio mbele mtu huyu kama kosa marabu ni kosa la handa Aisha alishi swala kwa kosa ile swala ni haru wakati wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amamurisha be akoswa ile swala ni haru wakati wa ibadi aje kwa iswali ana hizi bora kwa iswali ndio yanga amma ni kosa la bini akana lote na mali wa zakati akaji zibidi na zaka akana mali na atoe zaka ya mali yake kwani wao ni gulma watu wanzi bloka murini na watu proto akisoni ba Zamazai ibn Abbas radhiyallahu anhuma alipokuwa mtu tajiri akana mali nyingi huyo mtu kwamba akoswali akofunga akosoma Qur'an hapo inga kumdhukuru mzingo wake ingi akana mali nyingi mzingo kwamba na mali nyingi be mali hiyo kapotwa zaka mali hiyo mzingo kwamba kapotwa zaka ya mali yake basi mtu ule ashafu katule mtu ule ashafa wale watimba makaburi watimba wasana watimba kaburi la handa wapara nyuhamul bal kaburi bal wafitia al kaburi wasimbi kaburi la vili waparanyo kaburi wale wasifitia kaburi watimbi kaburi la raru tawati atimu makaburi saba makaburi mfukari ule kaburi la simba wasiparanyo ha watu wanamwambia Ibn Abbas bali kwa mfulangala kadha kuna kamtu wa khair akoswa ali akofunga wa kusoma Qur'an nyingi na mtu kormezi kwa wengi kulaza la simba kaburi sparsa nyoha katule Ibn Abbas awambia bali mwana wangu sema mtu mshwai kwa kuifanya katule ile mtu mshwai ndio ndio ya mtume ile kuifanya Mshwe mshwe rwamba mtimji na ndugu sio kwenza kwa hivyo ni hivyo tishwe mpaka kwa kuweza kai mali ya das. Weka kwa kuswali ya kufunga kufanya ndugu za khairi ya kusoma Qur'an nyingi mbe. Kwa kwa kuweza kai mali ya das. Kwa tu ibn Abbas rwamba wapo na mwambie nyu hayo. Imba tu shida kwa sababu mumjihe mpuma yote drobe kwa je hiyo hivi je kwa je fanya hazi yake. Wala ndambie nyu basi. Eh, banzu arabuzika kulimbani Rimje mtu huyu boshuke fanya haziri mbadu wa mulishi wake. Ema ba, mwingine mtu anzi buloka burini mtu kamba ana mapesa. Kasi tu zaka imani na leo watu wengi wana mapesa. Leo bwana wana damu wengi wana mapesa wala kwa kwa zaka ya ile zimani zao. Wale utu waone zaka ile kusi tu watu mali yao. Bali mapesa yale ya sadaka usiye nyuma kabuna kasi mchukue ile mtu atungie kaburini ya sirendi hanyoha. Yamvambie mtu yamvumbie mtu hata sije jema baada mtu atatua na roboro wa jahannama basi usoye kwenye mtu huyo kwa hiyo ni mwambie Abu Bakr Siddiq ba mtoko ni mwangi wa mtu huyo duniani bali yako duniani bali mwezi kwa namu chanje ni mjeni mwangi wa hando kota tungu ya handa akamba kapo swali swala kwa wakati wayo akatari kuswala baka kapo swali swala kwa wakati wayo ndio ya pili akamfuko mbamani uzaka kati zimini ile zaka ya mapesa ya imani ile kapo tu zaka ya imani ya akana mapesa utu wasaka kwa utu wasaka nchungi ya raru la yasma ufaula lulama ikakubulishia urongozo wanazoni wanazoni wa dini waibosu mese dini ya mwazi nkako ibulishia kakubulishia ya nkako mtu ya tanashuguli nizu nizu chungu utaru za jani ya ba mtunu inyuhenye ya mwazi ya je imwadi mkaburi ni wana leo ama khasu atadiyaru urongozo wa solman leo Loka wasi mitume duniani, mitume iliode wanazoni wa dini, kula mtu arongo kala Allah wa kala Rasulullah, mwole arenge mitume. Mtume mwubulishia khairi, kasi mwubulishia isho shari. Mana kasi mtu asuna arabo ya mwezi mwema msa kujua, msa kujua, msa kujua halali, msa kujua haa. Mwezi msubhana wa tala ahubanki, lasi mwakilewe fanyazi. Intongiara mwezi msubhana wa tala abedeha, mitume, mitume kaisi wanazoni wa dini, waja arenge mitume izi, plase za mitume, Babo so kamba wa polisi kwa polisi ya chukuna mambo wewe mwezi ngomba msa kujua mna kama kamna usha mtume tena pia
mitume kale o jaksele mitume ni o mitume samba alulama warathatul anbiya'i nasono o o o ngali mitume fule mitume almuhimu wasona damor sifa na mtu ahifa kaosimba sona wa mwezi mba mtsapo juwa mba ini haramu au ina halali au ni jeba au tile namna hiyo kaisha mwezi ngo kula angili lazima ngili fanyazi usijua tisa mtu mba usijua mtu na mtisa azunjibu ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين